Mr. Speaker, umesi jakababa 1 hour. Mimi bado naona wengine bado nafuzu William Samoei Ruto. Nilisema bado nitarudia. Enda Mabare upimwe akili yako. Imefika wakati wa Kenya. Mambo ya ukabila tuachane nayo. William Samoei alisema vizuri, serikali yake ni serikali ya hasla. Kasi ni kazi. Na tumeona kumbe kasi ni kasi. Nyumba zimebomolewa, kasi ni kasi. Watu wamepatikana kwa re, kasi ni kasi. Airport imeenda, kasi ni kazi. Shule zinachomeka, kasi ni kazi. Ameenda kuleta 40 billion, kasi ni kazi. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kundani sahi. Ukiwa naongea uongo, kuja ongea ukweli. Marion Abdul, Raila Amolo Odinga penye ametoa Kenya akawacha, wacha sisi pia tuchukue na hapo. Ukweli yenye iko. Amenyang'ana. Akatoa mahali, akaweka mahali. Wacha na sisi tuchukue na hapo, tupeleke mahali. Hapo sasa moja. Amejaribu. Hapo sasa. Akawacha mahali amewacha. Sasa hiyo inaenda hiyo. Tunaomba Mungu apate. Tunaomba Mungu apate. Atapata. Tunaomba Mungu Raila Amolo Odinga apate. Atapata. Hata naomba usiku. Baba apate. Atapata. So, sisi ndio yetu kubwa. William Samoei Ruto aende nyumbani. Yes. Na sasa hii nafaa tuanze kuangalia. Kama una kura kiboko. Tunataka vijana tuchukue kura. Ruto na watu wake wote, vitu sio watu wake, vitu zake waende nyumbani. Yes. Tumenyanyaswa ya kutosha kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Wameungana saa hii. Hakuna mwenye ameongea. Tulikuwa tunaamini Raila Amolo Odinga. Kenya kiona mbaya, baba anaongea. Tukambia serikali ni hasla. Hasla. Ruto akapiga hesabu. Akaona hasla ni wengi. Hawezi lipa. Wacha nichukue baba yao. Hasla ni wengi. Aende lipa hasla zote. Akachukua baba yetu. Baba ya hasla. Raila Amolo Odinga. Kaweka kwa mfuko. Raila akiongea na mfinya. Raila akiongea na mfinya. Hakuna mwenye anaongea sahihi. Anampea pesa. So hata ukiona hata kama unichukie tu yawa, lakini acha tuongee ukweli. Yes. Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii sehemu yetu kwa sahihi. Hakuna. Umefungwa jela miaka nane wewe. So anga hoyo mera. Anga hoyo gino. Order.